zoar nunca. Vamos sonhar, tá cantando pra corona. Ei, Sofia! Sofia! Nyumbani. Babangu na mamangu hana uwezo. Kama chakula chenyewe cha asubuhi twakosa, cha mchana na hata cha jioni. Sembusho hiyo masi. Sawa rafiki yangu, nitakusaidia. Lakini naomba upate ushauri niambie nitakupatia. Sawa rafiki yangu. Kitu cha kwanza tunafaa tuoshe mkono kutumia sabuni kila siku na kila wakati. Kitu cha pili tunafaa tuvae maski. Tunapoenda kama sokoni, dukani, kama unasafiri. Kitu cha tatu, tunafaa tuketi ndani mara kwa mara, tusitoke nje, tusirandarande mtaani. Na pia, yani tusiketi pale ambapo pana mkusanyiko wengi, ili tukomeshe korona. Sawa rafiki yangu? Sawa. Nisubirie kidogo. Hivyo tu anataka kunitoa roho mimi yani. Kwanza huyu Saidi hana adabu kabisa. Hana adabu huyo mtoto. Yaani aondoke usubuhi mpaka jioni na kijana hata shilingi utafikiria na utafutia pesa. Sasa ni maisha gani haya? Haya huyu mwingine Barack na sijui ameshika njia gani. Hivi mimi siongekuwa hapa nje wananisaidia kufagia lakini. Ha? Watoto mimi wamenichosha, wamenichosha, wamenichosha. Mimi nimechoka bana. Ah, kila siku makelele watanitia pressure mimi mama yao. Mimi hata nimechoka, nimesinywa kwanza. Sasa hivi sasa wameenda wapi? Usubuhi hii, usubuhi hii mbicho wameenda wapi? Sasa hii wameenda wapi? Mimi baba yao akija nitawaambia. Oh, maana kwa kufundisha watoto vibaya sana. Mimi nimechoka bana. Ah. Hiyo si sidiria hiyo. Mama hii si sidiria, hii ni mask. Haki ya mama nyo tuto mtanitoa roho. Hiyo ni sidiria wewe. Umetenda ulivyokuwa huna adabu, umeenda ikatoa upande mmoja, ukachukua upande mmoja. Unaazimu wewe. Nipatie sidiria hapa. Nipatie. Hebu fua haraka. Mama hii si sidiria, hii ni mask mama. Mask gani hebu lete hapa? Hebu angalia inavyonitosha hii. Tena ulivyokuwa mfedhulu umeenda ikatoa upande mmoja, ukaja nao upande mmoja. Mama hiyo sidiria, hiyo ni mask mama. Hiyo ni sidiria hapa na unaubishani, huu ni sidiria paka inatosha upande mmoja. Pita ndani haraka, mwangalie. Wamcheka nani? Wamcheka nani nakuuliza? Mwangalie jiko fia lake kama Jet Li. Ni mjinga sana huyu mtoto. Okay. Hebu una shida gani? Ana leo unapona huko kwenye hali yako ya kawaida. Tukia. Usinishike baba. Akupendi, akupendi kwa sababu gani? Sababu yangu alikuja kuniomba maksi nikamsaidia. Halafu mama kanipiga. Kwa hivyo wewe
sababu tu ya kupea na maski peke yake ndo amekupiga? Sawa, nimepea na maski kwa maskini ambao hajiwezi. Anyamaza mwanangu. Makerukia. Makerukia. Wewe makerukia. Na mamangu. Sawa, ni kwa salamu. Hivyo una shida gani? Una maana gani mwanangu kuniuliza hivyo? Hivyo ni kujaribu kumpiga mtoto huyu kisa na maana mtia na maana kwa rafiki yake. Basi alikia. Mtu ameanza tabia mbaya tena sana hapa. Hapa ndani. Anapenda vitu. Yaani mtu mbaya mwenye anakununua hapa ndani. Na kibaya zaidi anapenda chokora. Sio chokora mama, ni mtu ambaye jiwezi. Mbona ukunielezea mimi cha kupita? Sasa ningekuwa na wewe nipige na ukunipatie nafasi ya kuongea. Sasa nikwambie mafanikio. Hapa duniani tunaishi tu kama wapitapia. Leo huko na kesho haupo. Na kile Mwenyezi Mungu amekujalia nacho, basi ni uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu. Si ujanja wetu wala wa mali faida. Hapa duniani tuko mfano hivi vidole. Kuna vingine ni virefu na vingine ni vifupi. Hivyo basi ndivyo vile vile ambapo Mwenyezi Mungu anatunga riziki. Kuna wengine anawapa kubwa na wengine anawapa ndogo. Hivyo tunapaswa kile ambacho kimekujaliwa na Mwenyezi Mungu. Twende tukawape na wale ambao pia wamekosa. Tunagawa nao ili wapate riziki na wao. Sikiza. Usiwe na kiburi namna hiyo. Kumbuka kwamba kuna wengi tu binadamu ambao wamekuja kabla yetu sisi. Wakaenda leo hawapo tena. Na sisi pia nasi vile vile tutaenda. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ah bana wewe. Sio na kumtoroa mpaka wewe. Hauna nini? Ah. Usaidi. Naam. Leta kiti kumbafu wewe mmoja. Wajua mke wangu. Hata kama maisha saipani ya nikusikia ni magumu, lakini hupaswi kuwa hivyo kabisa. Shitango. Maraba. Lete kiti eka hapa. Haya, kilichojiri nini? Yani mume wangu hapa kuna makubwa. Makubwa yenye sijatarajia katika maisha yangu. Makubwa? Si mwenyewe nilikuwa nafagia fagia hapo safu safu yangu kama kawaida yangu. Eh. Kidogo nakwambia Saidi wa jambia. Mama corona. Mama corona. Nakwambia corona hiyo ampita mlangoni hapa kidogo. Ina maana Saidi amkuja na corona nyumbani? Wewe kumbe ni sie tu kama watoto wako. Saidi amekuja hapa na corona corona mpaka ndani. Kidogo nikiangalia nyuma yake. Ni nani Mbarak? Amevaa sidiria, amefunga kwa pua. Toba roho yangu. Mama mama. Baraka huyu huyu. Acha tusiende mbali. Shauri huu hapa mbona. Size yangu ino. Wewe Baraka. Baraka, Baraka. Abe baba. Shikamoo. Marhaba. Yaani wewe mwanangu umeanza nini hii tabia wewe ya kumletea mamako kichuguu? Baba yeye si kichuguu, yeye ni mask baba. Nilipona rafiki yangu kule estate. Maska. Si maska, ni mask. Hando nini hiyo baba? Hii ni ya kuzuia maambukizi ya corona baba. Ukua naye utajilinda na utatulinda pia sisi baba. Yazuia kama ongea na mtu ambaye ana corona kwa uba. Kitu yote ambao utakuwa ongea naye uko na. Kuzuia maambukizi ya corona. Kwa hiyo sasa hii ni maski sisidiria. Ah, hiyo sisidiria, hiyo ni maski. Na ni muhimu sana tukue na ndoo ya maji na sabuni na sanitizer. Hapo kwa sanitizer baba amegonga ndipo, lakini hapo kwa ndoo ya maji mwanangu. Nyinyi wenyewe kama mnazakosa kunywa uji asubuhi, hiyo ndoo ya maji mwanangu mimi mtitwa wapi? Baba nalijua hilo, nilimueleza yote rafiki yangu. Lakini alinisaidia na hii kunizuia mimi na mimi nikuzuie familia yangu. Haya baba, asante kwa ujumbe wako mzuri. Haya, alafu tena baba. Afaa ukinapoketi na mtu umbali wa mita moja. Kwa hivyo mimi na mamako sasa hivi kuanzia leo 1 liter. 1 meter moja. Haya baba, tunashukuru sana kwa ujumbe wako mzuri. Haingia ndani mwanangu. Haya sawa baba. Kwambia mke wangu, hili ndio jembe langu sasa hili. Mwanangu sasa 1 meter tena. Sasa mke wangu ndio sheria hizo, utazifanyaje mke wangu? Hata leo hii wewe ukifa,
pale kaburini hutazikwa hata na kilo moja ya pojo. Wala kilo ya lokali wala mchele wote pale. Utaenda wewe tu peke yako na mali kama. Mke wangu. Baba tukufia. Nimekusikia. Utaona. Sote. Hivyo sasa mke wangu. Kwa sababu sasa kama unakosesha furaha ndani ya familia yangu, eh? Watoto wangu wana huzuni sana maana ni wewe. Basi itabidi nifanye fikra ya kuleta bibi wa pili. Bibi wa pili? Mume wangu, ni kitu gani hapa ndani wa wakosa? Mpaka umenifikiria kunidharau kiasi hicho, kuletea bibi wa pili. Sikiza basi. Kama wewe unataka tuelewane, furaha irudi kwenye familia, watoto wao wanasikia raha zote, ndio? Kwa hili kwa sababu umelifanya, mimi siwezi kukuachia. Ile chakula ambayo iko pale ndani ile stock. Unaelewa? Nusu tunaipeleka kwa kina baraka. Nilikuwa nafikiri ushapata nyumba ndogo. Ah, sipa nyumba ndogo jamani mke wangu. Ili kwenda kutoa msamaha kule kwa kina baraka, tuchukue ile stock ambayo iko pale ndani nusu tuwapelekee ili kuomba msamaha. Unajua ni makosa sana kufukuza maskini. Kisana maana wewe umepata. Nimekusikia Bakerukia. Na kuahidi haitawahi rudia tena. Sawa basi. Mimi nakuelewa. Tatizo lako wewe huwa ni kidogo kidogo tu lakini vile umeelewa. Sawa asante. Tunaenda kwa kina baraka, sawa? Tunaenda tumeza kwa pesa wangu. Waterishe tarisha alafu twende zetu, sawa? Sawa, twende mjo. Kama hii corona itakuwa endelea hivi, na hivyo pia vitabu mtakuwa hamshiki sasa. Baba mimi nashika Saidi namwambia sana kila siku. Watena na ule mabangi mwanangu. Soma sasa. Unajua mwanangu alafu ni lazima ukae utambue wewe ndio nguzo ya hii familia. Baba. Sawa baba. Ndio. Sawa mwana, twende. Odi, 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 kwenyewe, odi. Karibuni. Maraba, warembo. Karibuni, jamani. Maraba. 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 Asante. Karibuni. Asante, asante. Sisi hatutaka sana. Kwanza mbona kijana anakimbia? Wewe mbara. Baraka? Eh, bebe baba. Hebu njoo. Unakimbizwa na nini? Baba anamuogopa huyo. Usiniogope mwanangu, hao yashapita, sawa? Naomba unisamehe. Naomba unisamehe tena sana. Na ndio maana tumekuja hapa. Kwanza nikianza kujitambulisha, mimi hapa naitwa Hamisi Ramadan na nimefuatana na mke wangu hapa anaitwa Salma na hawa hapa ni watoto wangu. Sawa sawa mzee wangu. Mimi naitwa mzee Chikoyokoyo. Na mke wangu hapa Akata. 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 Sawa sana. Tunafurahi kuwajua na tumekuja hapa na madhumuni matatu. Kitu cha kwanza kabisa ni kuomba msamaha kwa lile ambalo limefanyika kwa kijana wenu kutokana kwa na mke wangu alivyomfukuza. Na siku zote maskini huwa afukuzwi. Ndio maana tumekuja hapa kuomba msamaha. Kitu cha pili ni kwamba pia tumekuja na mizigo kadhaa hapa. Tumewaletea kama chakula. Asante. Alafu kitu ya tatu pia ni kuwaelezea ni jinsi gani ambavyo mnapaswa mkae kwenye huu msimu wa corona. Tunastahili tufanye nini? Kwa sababu kama ni janga tayari tuko nalo, tutafanya nini ili kujikinga nalo? Sawa. Kwa sababu hatuwezi hama hapa duniani tukaenda kwingine kwa sababu hapa kuna corona. Kabisa baba. Si ndio? Sawa sawa. Sawa baba, nimekusikia. Nimekusikia na kweli hili janga kweli limekuja umiza wengi sana. Kwa sababu kizingatia sisi tulio huku mashinani ndio tunazidi kudidimizwa sana ndani. Kwa sababu kama mimi mzee kama mimi na familia hii nina watoto wawili wa kiume. Unaona bwana? Kazi zangu za kubangaiza kule siku hizi haziko tena kwa sababu ya corona tu. Alafu hao viongozi wetu nao walisema kuwa wataleta misaada huku mashinani ili mradi tutue kidogo tunaishi vizuri na sisi. Ni nini wewe mwata kunishika bana? Ah, ni nini? Wewe una nini?
Acha aibu wewe mtoto, hebu ingia ndani huko. Ndani haraka, ndani. Ingia ndani. Kama ana njaa usimpige, usimpige. Ndani, ndani, usikianja ndani. Kama kuna njaa, kama yuko na njaa tumekuja na chakula hapa na nafikiri tutawapea. Sasa kufikia hapo na napenda mke wangu ajaribu kueleza ni jinsi gani vile ambavyo tunapaswa tukae. Sawa. Tafadhali mke wangu hebu kueleze. Asante mlango. Jambo la kwanza nilikuwa naomba muoshe mikono na sabuni kila mara. After hapo tumewaletea pia sanitizer. Kwa hivyo mama amenibebea paka sanitizer hapa. Ni sanitizer. Oh, sanitizer. Tutawafunza jinsi gani mtakavyotumia. Na jambo la pili mwafaa mjilinde na sehemu za uso. Kitu cha kwanza kwa uso ni kujikinga usishike mdomo, pua na macho. Unaona? Alafu pia kitu cha tatu msikae karibu vile mmekaa. Mwafaa mpaswe mkae 1 meter. To 1 meter. Yeah. Na kitu cha kumalizia pia, maanake hili janga la corona, nikishajilinda mimi na familia yangu, wewe ukijilinda na familia yako, tutapaswa kulinda corona. Tutakuwa tumekomesha corona mke wangu. Si ndio? Hivyo kwa. Tutakuwa tumekomesha corona. Sawa. Tutakuwa tumekomesha corona. Naona. Tutaonyesha na tumewaletea msaada, tutawapatia. Tunashukuru. Sawa. Na Mungu awazidishie jamani. Amina. Mungu awazidishie jamani. Kitu cha msingi zaidi ambacho ningependa kuongezea kwa huu msimu wa corona ambao tunapaswa tukae. Ndio. Wakati wote tunapokuwa tumetembea kwenye public areas, kwa saa hii tunatakana tuwe tumevaa mask. Lau sivyo usipokuwa na mask utachukuliwa hatua na serikali. Unaona? Na hatutakiwi kurandaranda kuvuka vuka mipaka kuenda kama Mombasa, kuingia Kilifi, wala kuenda Kwale. Hizo boundaries zimefungwa ili kuhakikisha tunazuia usambazaji wa nini wa hivi virusi vya corona. Tunaelewana? Na sana sana tuwe tunasikiza ushauri wa serikali, kwa sababu serikali ndio kichwa yetu, ndio mwili wetu. Hiyo ndio inatazama sisi, lazima itulinde, si ndio? Kwa hivyo serikali lazima tuisikize, tufate maneno ya serikali vile ambavyo wanasema, si ndio? Serikali ina mkono mrefu, na ukijaribu kukeuka hatua itachukuliwa na utaumia, si ndio? Basi kufikia hapo ningependa kuwashukuru na tuwakabidhi mizigo ambayo tumekuja nayo. Lakini kwanza kabla tuwakabidhi, kuna sanitizer hapa. Kuna sanitizer. Wangu ndio kasema. Naomba usimame, naomba usijana life sasa. Naomba usema tu. Dogo dogo mama. Asubua mkono. Subua subua. Bunduki. Hai. Wewe, awe. Eh, kujeni kujeni kujeni. Wewe, awe. Tulia tulia. Hapana, si anywele, si anywele. Nasugua mikono. Nasugua mikono vizuri. Si kula, sio juice. Sio juice, unasugua mikono. Alafu jipe homba ya toma. Jipake, jipake, jipake. Kila mahali. Kwa beko baridi, kwa kidole. Haya, nipe tena. Mpaka wewe wanja. Huyu hapa. Asante baba. Sasa hii unatakana ujisugue. Unapitisha huku kwa hivi vidole huku. Mwisho ni huku nyuma mpaka hapa hivi. Huku kote huku. Good. Naona? Unahakikisha kila mahali umepata na hii nani. Ndiyo. Sawa? Mungukia marashi. Sasa hapa utakuwa umejilinda. Umeelewana? Na hivyo hapa basi hivyo virusi vikija vya dunda hapa. Kabisa. Kabisa. Alafu pia kuna hii hapa inaitwa barakoa. Inaitwa barakoa. Sawa? Sasa basi hili chupa mtaniachia bwana. Na hii nitakuachia. Haya, maana hiyo virusi vikija mwanamke ya dunda. Mvishe, mvishe mama. Mvishe mama hapo. Wewe. Pia bali hapa. Vishe hivyo. Shona hivyo. Hivi, sasa uko sawa. Wewe ni wangu. Sio ya Jet Li bwana. Sawa sawa. Yes, akuja baba. Baba ni kama ile. Hiyo, kuja kuja mzee. Hai. Hiyo hivyo. Alafu unavaa hapo. Unavaa na huku. Naona? Hivyo utakuwa ukiongea unazuia, unazuia yale matemati. Unazuia matemati. Ehe, wewe unajilinda na unalinda pia uwapendao. Haya. Alafu tunakuja na hii mizigo. Hii hapa ni mafuta ya uto.
Saidi, beba huo uto wa kukaranga omena. Hai. Hii hapa ni unga ngano. Chapati wewe. Chapati, ni kwanza mnataka pita bwana. Hizi hapa ni unga sima. Chapati na moyo wangu. Chapati wewe. Hapo hapa ndani kuna mchele, kuna mchele. Chapati. Mchele na pombo na maharage. Haya. Pole pole baba, pole pole. Haya baba. Hai, sawa. Hai. Sasa naomba tuacha tuwaage. Haya bwana mwenzangu. Tena mikono hiyo babu sinajua tena mikono ndio hiyo. Eh? Hairuhusiwi. Sasa ndugu yangu batiana. Eh. Upigana mabusu. Eh. Sasa hiyo sahihi hakuna bwana. Sawa ndugu yangu. Mimi nataka nikufundishe salamu zenye ambazo zilikuwa za mababu zetu huko nyuma. Eh. Najua hizo. Hatushikani. Wana kupiga na pambaje. Hizo wana. Eh. Mbapo. Enuwa mbuu mzee. Alafu na geuka. Tishio, ulimwengu msima wanalia, hebu nipe masikio, niwaeleze kwa kina.